Shangao sana. Nitaongea machache sana. Kwanza nitaanza kumshukuru Mheshimiwa Gavana wa eneo hili, Mheshimiwa Otoma. Ningependa pia kuchukua fursa hii kumshukuru rafiki yangu, my schoolmate, Bungoma Gavana Lusaka. Mtu mkarimu sana. Mtu ambaye mimi ndio namuelewa, maanake tulikuwa kea yeye na yeye mwaka mzima. Asante sana kwa kunisamehe juzi. Nitakuja kwako kunywa chai na mimi naona mama pia yuko. Ningependa pia kuchukua fursa hii kumkariri Mheshimiwa Otichilo. Otichilo tumekuwa naye miaka mingi sana Amerika. Otichilo alipochukua uongozi wa kwanza wa Vihiga, ni mimi alikuja kwa ofisi yangu kule Karen. Omami Otichilo ukesa namna hiyo. Juzi chai na tiri nenywe ni mwusi hiyo kula Kakamega na nyoso kulai. Andiriji nyesi ambole na namna hiyo. Naye ule mwingine ambaye ningetaka kuongea juu yake mtoto wetu mdogo, mimi ndio mkubwa kwa hiyo nyumba ya Wanga. Efeni kama mrono hapa kudundu nyumba ya Wanga, na mtoto wetu wa katikati Mheshimiwa Fernandez Baraza yuko hapa. Na huyu nikitembea kila mahali naenda naye. Unajua sometimes no one anajitii sasa ndio ndio wa bwana kina mtira namna hiyo. Tira namna hiyo. Ningependa pia kuambia kwamba nimepata simu ya maajabu. Aido si moromo kumana London. Aido si mlanda mu kwa mbaba. Baba amepiga simu nikiwa hapa. Baba Raila akaniuliza uko hapa. Umeenda, umefika? Nikasema nimefika baba. Nimenyenyekea. Uko bali hii? Yuko, nikasema yuko. Akaniambia mambo mengine ambayo nitaongea, lakini akaniambia ipatie Otuoma. Sijui kama umeongea na baba vizuri. Na akashukuru, akasema kwamba kama na mwingine iko pale, ni nani? Nikasema Otichilo. Baba akasema tik. Nani mwingine? Nani? Nikasema Baraza. Baraza iko. Kuna unajua mimi nitasema hivi. Mimi nasimama rais 2027. Baba ameenda AU, ameniachia sasa. Nomani mtu ameblanga ni ule mji wa Orion. Na ndiye ule ndi Buganda. Wewe Buganda na ali Buganda, wa Kenya ali Mkenya. Nani mudi nga mao? Na ndio Uganda, Buganda esa mao, nga ni sio juu. Sasa amepata kusema hiyo kitu kama si alizo. Lakini sio mbona kaje? Wewe Kenya ngai. Baba amesema na mimi. Baba amesema Otuoma ndio kiboko yao. Anajua kwa nini alimweka Otuoma pale. Kuna wakati Otuoma alisumbuliwa sana. Victory Otuoma ilichukuliwa mahali saa mengine wakati fulani. Niseme nisiseme? Wakaweka Otuoma kwa matope, akakaa hiyo miaka yote. Alikuwa amefanya campaign, ametumia pesa yake, ameshinda, ikachukuliwa hivi. Mungu amerudisha. Na kwa saa hii, yule aliyokuweko hapa saa hii, kama gavana wa Busia, ni Otuoma. Ruto ndio rais wa nchi hii. Raila ndiye alishinda, lakini Ruto akachukua. Mimi nikaa na magapi? Kwa hivyo saa hizi tuheshimu Ruto kama rais wetu. Na kama rais anaongea na nchi mzima, na kuna wengine hapa wanasema to ameenda kuona Ruto. Hata mimi Ruto akinipigia kura nisi msindachukua. So anaongea na baba. Juzi zikachako alisema wapi Wajakoya. Nilikuwa nafikiria ni mlevi ya bangi. Sasa niongea na mimi. Sasa kuna ubaya gani magavana ku coordinate na national government? Hata kule Marekani magavana huwa anaongea na sitting president. Uwe Republican, uwe Democrat. Na hapa mnaangalia tu unachirena asere mka swawina ajenya rena. Kanisa, mimi niko hapa kama yule ambaye atakuwa rais 2027. Na kuna wengine hapa wameanza kuahirisha urais. Walizaliwa na kijiko mfukoni ya kuweka maziwa kwa mdomo. Wanasema kuihaliza kuihaliza mshikabosino.
tukae tungojee 2032. Hawa ndio wanakula saa hizi, wameshiba, wanaongeza ushuru, hawajali maslahi ya watu. Kuna timu ya Praise and Worship MPs katika mkoa huu, na sio wale wako hapa. Hoja ndio anao MP of Yuda, ahole kazi nyingi. Praise and Worship MPs wale wakienda mahali, ukiona wakitoa wanatoa tu 50 50 50, ai, tunapewa hiyo pesa waende watoe. Kuahirisha urais wa Kenya mpaka 2032. Bado tumepaniko sasa. Mmesikia ama mmesikia? Yaani mduya ni mtu ambaye ameundwa kukalishwa pale kuwa kongozi na wale ambao wameshiwa. Ndio kwa maana nimeambia mheshimiwa Toli arudi nyumbani. Tunataka kujenga Uluya leadership upya. Tukiwa na hawa, hata sasa hivi tukila kistaafu nikiwa president, ni minister. Lusaka anamaliza last time. This is a potential cabinet secretary. Hata kama Ruto atamwambia umemaliza kuja hapa ama wajapange huyu, nitawaweka ni watu wetu. Baraza is a potential minister for finance. Mwendelee mjue mazwafu. Otuoma esengisa nawe, si ule kakube renu, kilanga mamana bao. Wana kulo mbani mbole, mbole mbole si mbole. Mbole! Mnyasi ya otuoma mbole.